na tumekubali. Wakati wazazi tumekuwa, sijui kama mnampata anaongea kuhusu the power of the media. Amen. Hiyo inafinywa na media. Unajua mnaweza kupotelea katikati. Unakumbuka ile ujumbe ya Kaini jana? Unakumbuka ujumbe ya Dorcas? Hiyo ndio sasa anasema. Ule kijana ule nimuita kijana tulileva hivi. Mimi nilichukua muda mrefu sana. Ule language friend jana wangu pale alipokuja jioni kutoka university na ile masomo ya computer. Jukumu la kwanza alifanya ni kutengenezea website. Website ndio hiyo inafinywa. Unafinywa inatoa goa. Inaonyesha watoto wanaenda wanafinya kwa sababu ya power of the media. Endelea sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neema ya Mungu imetokea